wakati wananchi waliamua vile waliamua mwaka uliopita mwezi wa Agosti, wengine wetu ambao tulikuwa viongozi tu wa chama wa tukakubali huo uamuzi na tukaendelea na tukakabidhia wale ambao walishinda haki yao. Na sisi hatuna shida na hivyo, lakini tunasema jamani, pia hawa wanastahili waheshimu haki yetu kama wanachama, na hii ni chama yetu, chama ambacho iko na ratiba yake ambayo tunafuata ya kufanya yale ambayo yanaegezea chama yao. Kuja kupiga kijana kama huyu amekuja amepigwa kumuumiza, jameni, kijana ambaye hana shida isipokuwa kulinda haki yake, na polisi wanasimamia watu wakipiga mali ya mtu, kwa sababu hata hii sio mali yetu, tukukodesha jamii, hii ni mali ya wengine. Kuna majirani mnawatupia tia gasi ndio mchukue nyumba kwa nguvu, hiyo sio haki, hiyo sio sheria. Mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jamani, fuateni haki. Na tumewaona sasa mara mingi sasa mkienda barabara ya kukosa kufuata haki. Tendeni haki. Muliapa ya kwamba mutailinda inchi, mutailinda wananchi na mutailinda katiba. Tafadhali fanyeni hivyo na msikubali kutumia vibaya. Nawaomba kwa heshima, kwa sababu mkitumia vibaya mwaelekea sasa kuja kuharibu. Sisi tunaheshimu sheria, sisi hatuna shida na sheria, lakini pia sheria yaundwa ndio ilinde wananchi.